Ujambo ndugu mtazamaji, na karibu katika sehemu ya nane, na tunaangalia vipengele vinavyopimwa katika ukuaji. Na katika sehemu ya nane tunaangalia kipengele cha pili kinachoitwa dry weight. Sasa dry weight ni tofauti kidogo na ile tuliona katika sehemu ya saba, kwamba huu ni uzito unaopimwa ambao unahusisha kukaushwa kwa kiumbe. Njia hii huhusisha kuwaa kwa kiumbe kwa kumkausha katika nyuzi joto za degree za centigrade 110. Kwa hiyo kiumbe anakaushwa kwa joto la 110 degree centigrade. Na maana kwa maana sasa hapa lazima kiumbe afe. Lakini kiumbe huyu anakaushwa katika joto hili, lakini uzito wa kiumbe unabakia vile vile. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuondoa yale maji katika mwili wa kiumbe. Na wanakuambia njia hii ya dry weight ni njia ambayo ni sahihi sana, kwani huonyesha ongezeko la uzito utokanao na utengenezwaji wa malighafi tofauti tofauti bila maji kuwepo. Narudia ndugu mtazamaji, kwamba njia hii ni sahihi sana, kwani huonyesha ongezeko la uzito utokanao na utengenezwaji wa malighafi tofauti tofauti mwilini bila kuwepo kwa maji. Kwa ina maana tunaweza tukapima uzito unaotokana labda na kuongezeka kwa idadi ya seli mwilini bila kuhusisha maji. Kipengele kingine kinachopimwa katika ukuaji tulisema ni volume. Sasa tukisema volume tunamaanisha nini, au ni ujazo? Labda tunaposema labda volume tunamaanisha nini? Kwamba ni njia ambayo kiumbe anapimwa au anapimwa kwa kudumbukizwa kwenye maji, yaani katika chombo ambacho kimejaa maji, na maji yatakayomwagika yanapimwa kwa kifaa maalum kiitwacho overflow can. Kiasi cha maji yanayomwagika hupimwa kwa kutumia kifaa kinachoitwa measuring cylinder. Narudia ndugu mtazamaji, kwamba tunapozungumzia upimwaji wa volume au ujazo wa kiumbe ni kwamba ni njia hii, kiumbe anachukuliwa, anadumbukizwa kwenye kifaa kilichojaa maji. Kwa hiyo kimdumbukiza yule kiumbe kwenye yale maji lazima yamwagike. Ina maana sasa yale maji yaliyomwagika yanapimwa kwa kifaa maalum kinachoitwa measuring cylinder. Alafu ina maana sasa ile measuring cylinder inatoa vipimo vya vya meter cube, yani vipimo vya ujazo kama decimeter cube au meter cube. Kwa ina maana sasa kwa njia hii, ina maana volume ya kiumbe au ujazo wa kiumbe utakuwa umepimwa kwa namna hiyo. Asante, tuishie katika volume, na katika sehemu ya tisa tutaona kipengele kingine kinachopimwa katika ukuaji. Asante na uwe na wakati mwema ndugu mtazamaji.